Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nakuru. Kuna kura ya mtu kweli tuliiba? Nyinyi watu wa Nakuru kuna kura ya mtu tuliiba? Mimi nataka niwaambie watu wa Kuzimia, tafadhali wacheni propaganda na uongo. Kama mumeshindwa kutafuta kura, kama hamuna sera, kama mpango yenu imeharibika, kama hanuna mpango, wacheni kuchochea wa Kenya na wizi wa makura. Hakuna Kenya hii, hakuna kura itaibiwa. Wale wanatukosea heshima ati sisi ni wezi wa makura, ati Uhuru Kenyatta na mimi ni wezi wa makura, tunawaambia wawache uchochezi na watuheshimu. Sisi tumepigiwa kura na hawa wananchi. Hakuna kura ya mtu tumeiba. So tunawaambia watu wa Kuzimia, mambo yenu ya uchochezi, ya wizi wa makura, ni njama yenu ya kuwapiganisha wa Kenya. Hatutawaruhusu mupiganishe wa Kenya tena. Kenya hii itakuwa nchi ya amani. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, mimi William Ruto nimesimama hapa, hakutakuwa na vita tena Kenya. Haiwezekani. There will never be another chance for anybody kupiganisha wa Kenya. Ninyi mnanielewa? Mimi na Uhuru Kenyatta tulichukua kiapo ya kwamba Kenya itakuwa na amani. Na hatuwezi, mimi kama naibu wa rais, siwezi kukubali eti watu waanze uchochezi ati kura imeibiwa hapa na pale, mambo ya borojo. Tunawaambia hawa watu wacheni bangi na wacheni pombe, wacheni ulevi. Ombeni kura, tafuteni sera. Nyinyi mulikuweko, mimi nilikuweko. Mimi ndio nilikuwa nasimamia mambo ya kura ya Jubilee. Hakuna kura moja Uhuru Kenyatta aliiba ya mtu. Ninyi mnanielewa? There is not a single vote that was stolen by Uhuru Kenyatta. So we want to tell our competitors, this is your scheme to talk about stolen votes because you want to orchestrate violence in our country. And we want to tell you, you will fail and you will fail miserably. The people of Kenya will not allow you again to prosecute violence in our nation. Na hawa watu wa Kuzimia hawa ndio walihujumu na wakasambaratisha mpango wetu wa Big Four ambayo ingewapa hawa vijana ajira. Kwa sababu hawa watu wa Kuzimia hawataki vijana waajiriwe, kwa sababu wanataka vijana waende watupe mawe. Hawataki wananchi wapate mali, kwa sababu wanataka watu maskini ndio waweze kuwanunua pesa kidogo wawapigie kura. Lakini tunawaambia mwaka huu mutajua hamujui.